Il est où vient là-bas, il faut Elisha. Hakuna. Hakuna. Hakuna revival. Usidanganywe. Revival si kukuja kunena na ndimi. Kunena na ndimi, that is not revival. Revival ni wakati neno linahubiriwa. Watu wanasema ya kwamba nimeamini neno. Wanampokea Yesu. That is what we call revival. Lakini kuingia kanisa, naingia kanisa asubuhi mnaambiwa mwanze kunena na ndimi, mnaanza kunena na ndimi kutoka saa 2 mpaka saa 4. That is not revival. Hiyo si uvuvio. Hawajui kunaza ndimi na ambazo ni za mashetani. Watu wananena na ndimi lakini they are demon possessed. Nafurahia wakati Paulo anaingia anahubiri neno. Neno linasema ya kwamba Paulo anaenda anahubiri neno, watu wanaokoka. Lakini saa hii miujiza lazima ifanye ndio watu waokoke. And that is not the revival. Hiyo ni upendo wa miujiza na ishara.